Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo tutatengeneza mikate miwili tofauti. Mkate wenye protini ambao ndo mkate wenye soya lishe pamoja na mkate wa kawaida ama mkate ambao hauna soya lishe. Soya lishe hii ni kutoka Kikkoman's Corporation. Kikkoman's ni kampuni kutoka Japan ambayo inazalisha bidhaa tofauti tofauti zenye protini kwa wingi. Ndio mkate wa soya. Mkate wa soya ni mtamu. Kama unahitaji wa soya lishe iliyo tayari, tuma message WhatsApp. Tuma message na namba yako ya simu. Sema unapoishi na gari gani mzigo utumwe. Tutumia kilo moja ya soya lishe iliyo tayari. Kwanza tutaanza kuandaa mkate wa kawaida. Tutapima kikombe kimoja. Kikombe kimoja ni sawa sawa na gramu 120. Kama mnavyoona hapo, kikombe kimoja gramu 120. Na kwenye hii recipe leo tutatumia vikombe viwili vya unga wa ngano. Kwa hiyo tutatumia unga wa ngano gramu 240. Mahitaji yote tukayotumia ni unga wa ngano vikombe viwili ambavyo ni gramu 240. Siagi kijiko kimoja cha chakula. Hamira kijiko kidogo cha chai. Maziwa nitatumia nusu kikombe katika kila recipe. Sukari vijiko vinne vya chakula. Baking powder kijiko kimoja cha chakula. Yai moja. Kwa hiyo hivi ndo mahitaji yote ambayo nitatumia kutengeneza mkate wa kawaida. Kwenye bakuli nitaweka vile vikombe viwili vya unga wa ngano. Afu nitaweka sukari vile vijiko vinne vya chakula, utachanganya. Baada hapo nikaweka baking powder kijiko kimoja. Hamira niloichanganya na maziwa robo. Na yai moja pamoja na siagi kijiko kimoja cha chakula. Utachanganya hivi vitu vyote kwa pamoja. Alafu utamalizia na robo kikombe tena kikombe cha maziwa ambayo yalikuwa yamebaki. Kwa hiyo kwa jumla umetumia nusu kikombe cha maziwa. Utakanda vizuri donge lako mpaka itakapokuwa laini vizuri kama hivyo. Alafu utalifunikia, utaliacha liumuke kwa muda dakika 30 ama 35. Mkate wa pili ni mkate wenye soya lishe. Unga wa ngano tunapima kikombe kimoja ambacho ni gramu 120 pamoja na kikombe 2/3 ambao ni gramu 80. 2/3 ambao ni gramu 80. Kama hauna hicho kikombe unaweza kupima tu kwa gramu. Alafu tutapima tena soya yenyewe, unga wa soya lishe ile tayari ambao ni kikombe cha 1/3 ambao katika gramu ni 40. Mahitaji yote tutakayotumia ni yai moja, baking powder kijiko kimoja cha chakula, hamira kijiko kimoja cha chai, siagi kijiko kimoja cha chakula, sukari vijiko vinne, maziwa nusu kikombe, unga wa ngano ambao tutatumia kikombe kimoja pamoja na kikombe cha 2/3, unga wa soya tutatumia kikombe cha 1/3. Vyote kwa pamoja utapata ni vikombe viwili vya unga kama mkate wa kawaida. Mahitaji yote ni kama hayo. Kwenye bakuli sasa tutaweka hivi vikombe vyote vya unga, nilitumia unga wa ngano pamoja na unga wa soya ili tuweze kuona itakavyokuja, itakavyotokea. Kwa nimeweka 120, tukajumlisha na 80, tukajumlisha na 40 gram. Inaoleta 240 ambao ni vikombe viwili.
Kwenye bakuli utaika sukari, vijiko vinne vya chakula, utachanganya vizuri. Baada hapo utaika baking powder, kijiko kimoja cha chakula, utachanganya vizuri. Alafu utaika hamira pamoja na maziwa nusu kikombe. Nilishachanganya hamira na maziwa. Baada ya hapo utaeka yai moja na siagi kijiko kimoja. Utachanganya vitu vyote kwa pamoja. Baada ya kuchanganya vizuri kama hivyo donge, utaleka tu kwenye bakuli afu utafunikia, utaacha kwa muda dakika 35 mpaka 40. Mkate wa kawaida tumerudi kama mnavyoona tayari umeshaumuka. Utakanda kidogo tu. Alafu utaugawa mara mbili. Utapaka siagi kwenye tini ambao utaoka mkate wako, alafu utaeka ile mikate. Huu ni mkate wa kawaida. Baada ya hapo nikaufunikia tena kwa muda kama dakika 10 uumuke kabla sija uchoma. Baada ya dakika 10 kama mnavyoona umeshaumuka vizuri, wewe nitauchoma kwenye oven kwa moto wa 180 kwa muda wa dakika 25 mpaka 30. Baada ya dakika 30 kama mnavyoona, huu ndo mkate wa kawaida. Tutauacha upoe. Mkate wa soya lishe leo tayari umeshaumuka donge vizuri. Kinachofuata pia nitaeka kwenye tini. Hakikisha tini umepaka siagi. Alafu utaeka. Utawacha uumuke kwa dakika kama 10. Baada ya dakika 10 utaingiza kwenye oven moto wa 180 kwa muda wa dakika 30. Mkate wako utakuwa tayari kama hivyo. Utautoa, utaacha upoe. Ukishapoa sasa nitaeka mikate yote niweze kupima. Kama mnavyoona mkate wa soya lishe una 415, mkate wa kawaida ama mkate wa ngano una 405. Tutakata kuona pia kwa ndani. Mikate yote ni mizuri. Mkate wa soya kama mnavyoona una unyevu, yani una moist na ni na milaini pia. Hey guys, sasa tutaonja mkate wa soya. Ndio mkate wetu ndio huu hapa. Huu hapa ndio mkate wa soya kama nilivyoonyesha hapo awali. Ndio kwanza tunaona harufu. Harufu ya soya ina utaisikia harufu ya soya. Okay. Mkate wa soya ni mtamu. Ni mtamu. Kila mkate wa soya una harufu nzuri. Kwa hiyo unaisikia ile harufu nzuri ya soya, ladha yake ni nzuri pamoja na ni mlaini.
ni mlaini mdomoni na utashiba haraka. Okay? Lakini baada ya kupika unakuta kwamba soya ina gram zaidi kuliko mkate wa kawaida. Na soya ni protein. Tukumbuke kwamba soya ni protein. Kama mnavyojua, protein ni muhimu sana kwa kujenga mwili pamoja na misuli, lakini Watanzania wengi hasa watoto wanakuwa na upungufu wa protein mwilini. Ukila mkate wenye soya lishe unakuwa na protein zaidi kuliko mkate wa kawaida. Kama mlivyoona hapa, hata tumepima, mmeona kwamba mkate uliotengenezwa na soya lishe una gram nyingi zaidi kuliko mkate wa kawaida. Okay? Asanteni sana kwa kuangalia video hii. By the way, kama utakuwa unahitaji wa soya lishe iliyo tayari, wasiliana WhatsApp, tuma message WhatsApp, tuma message ya namba yako pamoja na sehemu ulipo unapoishi, namba yako ya simu, sehemu unapoishi na gari gani mzigo utumwe. Tutakutumia kilo moja ya soya lishe iliyo tayari. Utakuwa mvumilivu tusubiri tuiandae, alafu tutakutumia pale ulipo Tanzania. Kutumia namba ya mzigo pale mzigo utakapokuwa tayari, tukishaiandaa tutakutumia mzigo wako, tutakutumia na namba ya mzigo na siku ya kwenda kupokea. Okay? Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Ukijaribu, ukipata mzigo wako, please usahau kunitag Instagram @kamale. Kama kawaida, mimi na wewe tutakutana tena siku nyingine. Bye bye.